ama kitakuwa kinapata. Mamlaka ya kukabiliana na ukame nchini NDMA imewapa afueni wakazi wa eneo la Kinango, kaunti ya Kwale, kwa kuwasambazia maji safi ya kunywa na kutumiwa na mifugo wao. Kinango ni miongoni mwa maeneo kame ambayo hukumbwa na ukame kutokana na ukosefu wa mvua kwa muda mrefu na kusababisha ukosefu wa maji na hata chakula. Zaidi ya wakazi 3,000 waliokuwa wanatembea mwendo mrefu kutafuta maji sasa watanufaika. Tuko na chekachea yetu hapa ama ECD yetu hapa, na maji nayo yamefika. Ni raha sira. Na Mheshimiwa Rais pia amejua county hii mambo ya maji imegatuliwa. Lakini kwa sababu resources za county haziwezi kufanya kila kitu, ndio sababu partners kama NDMA nao pia wamekuja kutusaidia sisi ambao tumekuwa tumeachwa kwa miaka mingi sana. Hapo ni raha sira. So hatutaki wamama wasukume mtungi na mguu. Tunataka maji nafika kwa kila nyumba. Madam Governor, will continue partnering with you. Na kwa hivyo tuna declare tutakupatia milioni 25. Maji tulipokuwa tukichota ni kilomita 7 kutoka hapa mpaka meli kubwa. Halafu mengine tunatoa meli mugalani. Mzee ukifika hapa nyumbani amekasirika kwa sababu umeenda tangu saa 12 na umerudi saa 3 kwa sababu ya ndovu. Mpaka wa ndovu wapite ndipo nasi tupite. Mzee ukifika amekasirika, anakuuliza ulikuwa unafanya nini hapo njiani. Kwa sababu ya ndovu na maji tunayotoa mbali. Lakini saa hii tunashukuru sana gavana wetu, muendelee hivyo hivyo. Ama kweli ni afueni kwa wakazi hao wa Kinango. Na zaidi ya wakazi 300 katika wadi ya Chala, kaunti ya Taita Taveta, wamenufaika na bidhaa.